Zenj TV, tujivunie nyumbani. Mkurugenzi mipango na uwekezaji mfuko wa huduma za afya ZHSF Khalifa Ilali Muumini amewataka masheha kutoa elimu zaidi kuhusu ZHSF katika sheria zao ili kurahisisha zoezi la usajili hasa kwa wanachama wa sekta isiyo rasmi. Akizungumza katika mafunzo yaliyofanyika ukumbi wa studio Raha Leo mjini Unguja, Muumini ameeleza kuwa mkutano huo unalenga kukuza uelewa kwa wadau hao ili kusaidia ZHSF kutoa elimu ya huduma na upatikanaji wake kwa jamii inayowazunguka kwa ufanisi zaidi, hasa katika kipindi ambacho mfuko unaelekea kwenye usajili wa wanachama wa sekta isiyo rasmi. Alifahamisha kuwa mfuko wa huduma za afya ni mpango maalum ulioanzishwa na serikali kwa lengo la kuimarisha mfumo wa afya kwa wote na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya wakati wowote bila kuwepo kikwazo cha fedha. Mfuko wa huduma za afya ni miongoni mwa mipango madhubuti sana ambayo serikali ya Dr. Mwinyi imekuja nayo. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Zanzibar wanapata huduma bora za afya bila kuwa na vikwazo vya fedha. Lakini la pili, serikali imeanzisha mfuko huu kuona kwamba tunakuwa na mfuko sasa ambao unakusanya rasilimali fedha za kutosha kuweza kugharamia huduma za matibabu. Nyie mnafahamu hata waasisi wa nchi hizi mbili, Mwalimu Nyerere na mzee wetu Karume, walisema kwamba katika maadui wakubwa wa nchi moja ni maradhi. Sasa maradhi haya yanahitaji tiba, na tiba zenyewe kwa maana ya dawa, vipimo na huduma nyingine havitolewi bure, ni gharama. Hapo mwanzo serikali ilikuwa ikifanya kama elimu ni bure na matibabu vile vile ilikuwa bure, lakini kwa kweli kadri tulivyokuwa tunakwenda mbele imekuwa ni changamoto kuona kwamba hizi huduma kuendelea kutolewa bure. Ndio maana sasa ikaja na utaratibu wa kuanzisha huu mfuko. Kwa hiyo mfuko umeanzishwa kuwasaidia wananchi, kuwasaidia kuwanunulia huduma za afya. Kwa hiyo sisi ZHSF ni wanunuzi wa huduma za afya. Tunazinunua wapi hizo huduma? Kuna hospitali za serikali, kuna hospitali za binafsi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mfuko, tunakuwa tuna rasilimali fedha ambao wanachama wetu wanakuwa wanachangia katika huu mfuko. Lakini baadaye sisi tunatumia zile fedha wanachama wetu wanapokuwa wamekwenda katika mahospitali haya, iwe ni ya serikali au iwe ni ya binafsi, sisi ndio tunakuwa na dhima ya kuwalipia zile gharama. Sasa huu utaratibu kwa kweli bado ni mgeni katika mazingira yetu haya ya Zanzibar. Kwa hiyo lengo la kuwaita hasa hapa ni kuomba mtusaidie kwenye kufikisha taaluma hii, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana kuhusiana na huduma ambazo sisi tunazitoa, lakini vile vile kuhusiana na manufaa ya kuwa ndani ya mfuko huu. Moja kubwa ambalo sisi tunaliona, watu ambao si wanachama wa mfuko huu, changamoto kubwa ambayo watakabiliana nayo ni jinsi gani wanaweza kutumia fedha zao kununua huduma. Kwa kiwango kikubwa watu wanalazimika, kwa wale wenye mashamba wanauza shamba, wengine wanauza nyumba, wengine wanauza vitu vyao vya thamani, alimradi mtu apate nguvu ya kwenda kujitibia. Sasa hayo ukiwa ndani ya mfuko huu hutokumbana nayo, kwa sababu huu mfuko utaratibu wake ni rahisi sana. Humu ndani sote tunaweza kuchanga, tunachangia, kuna viwango maalumu ambavyo vimewekwa, lakini kati yetu makubaliano yalivyo, yoyote atakayeumwa kati yetu zile fedha zitumike sasa kumgharamia. Mkurugenzi wa programu ya Farm Access Dr. Faiza Abbas amesema wataendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha afya bora inapatikana kwa wote. Kama Farm Access ni shirika ambalo sio la kiserikali, ambao tunafanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya,
na lengo letu kuu hasa ni kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba lengo la afya bora kwa kila Mzanzibari linatimia. Kwa lengo kuu hasa ni kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari anapata huduma za afya ambazo ziko bora. Na tunaona haya mageuzi ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yamefanya ni kwa lengo hasa la kuboresha huduma. Kwa hiyo sisi kama viongozi au sisi kama wahamasishaji katika jamii, kwanza inapaswa tufahamu lengo la haya mabadiliko. Lengo la haya mabadiliko ni kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora za afya kwa kila Mzanzibari kwa kuchangia hizi huduma. Kwa hiyo lengo la hasa la mkutano, sipendi kurudia, mkurugenzi ameshasema mengi, lakini washiriki ambao mko hapa leo tunaamini ni washiriki ambao mtakuwa mna ushawishi mkubwa katika jamii na mnaweza kutumia nafasi zenu katika kuelimisha jamii na kuondosha dhana potofu katika jamii kuhusiana na mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Kwa hiyo tungefurahi sana kama mngeitumia hii nafasi vizuri, mngeshiriki kikamilifu, kwa sababu inawezekana na nyinyi wenyewe pia bado kuna mengi mngependa kuyajua zaidi, ili mpate elimu ambayo mkienda kuelimisha wengine nyinyi tayari mmeshajua zile habari, taarifa kamili na lengo hasa la mfuko, ili muweze kutoa elimu hii katika jamii. Kwa mimi tu ambacho nasisitiza ni ushiriki mzuri, muulize maswali, mtoe pia maoni yenu, ili mfuko huu kwa pamoja tuweze kuendeleza na liweze kufikia lengo lake. Maofisa usajili na usimamizi wa wanachama ZHSF walisema mfuko wa ZHSF una jukumu la kusajili wanachama, kukusanya fedha, kusimamia michango ya wanachama na kuzingatia maslahi yao ya pamoja na wategemezi wao. Zungumzia usajili kwa sekta isiyo rasmi. Miongoni mwa maofisa hao amesema kundi kubwa la wananchi lipo huko na sasa wanaelekea kwenye kundi hilo ambapo nguvu ya ziada inahitajika katika kujenga uelewa na kufikia malengo. Aidha amesema sheria za ZHSF inaruhusu kuwajumuisha wenza, wazazi na wategemezi kama wanachama katika mfuko ambapo watakuwa hawana kipato cha kuchangia kutokana na kutofanya kazi rasmi au isiyo rasmi. Sasa hivi kuna mpaka mara ya mwisho kabla hatujasimama kusajili kwa kupisha zoezi la kitaifa la uchaguzi, tayari kulikuwa na karibuni watu 978,000 ambao wanajisajili. Kwa hiyo hatuoni kama tumekwama, kwa sababu kwa mujibu wa sensa kwamba wakazi wote wa Zanzibar ni karibu 2,000,000, ina maana tunakwenda. Ila tunataka hili zoezi target mpaka itakapofika 2027 iwe tumemaliza kuwasajili watu wote. Lakini pia tunataka ile spidi yetu hata kabla haijafika 27 tuwe tumemaliza zoezi hili. Kwa hiyo ndio maana yani tunasisitiza kwamba bado uelewa mdogo, tunavutia, tunashajiisha zaidi na zaidi ili zoezi limalizike kabla ya wakati. Ndio itakuwa furaha yetu zaidi kwamba ukimaliza zoezi kabla ya wakati, then unapata muda sasa wa kuenda kuyafikia yale majukumu mengine kwa urahisi, kuliko huku unafanya zoezi la uhamasishaji, huku usajili, huku una majukumu mengine unataka uyafikie. Unajua shida ndio hiyo, tunarudi huu mfumo, yani tuseme haya marekebisho katika hii sekta ya afya ni kama yani kwa upande wa Zanzibar tunaona kama ni mageni, kwa sababu labda zile experience hatuna labda. Sasa ukiangalia kwenye swala hili la utegemezi, ni lazima kwa mujibu wa mfuko wetu, misingi yake ilivyotengenezwa, ni lazima mtegemezi, ina maana ithibitike hana kipato cha kuchangia ndipo aweze kuwa mtegemezi. Na vile vile mfuko huu uko tofauti na ile mifuko mingine ambayo watu wamezoea. Mfuko huu ni kwamba umeenda kwamba wanachama wote watakaosajiliwa na watoto wao bila ukomo. Sasa umeweka fursa upande mmoja, lakini hauwezi kwamba kusema na huku kwenye swala la wategemezi uachie moja kwa moja free, ni vihatarishi kwa mfuko. Kwa hiyo ndio lazima hapa katika swala hili la utegemezi ni lazima urudi kwenye sheria. Ikiwa uwezo wa kuchangia nao, ina maana inabidi achangie. Ikiwa hana uwezo, basi itabidi ndio atapita kama atakuwa amekizi vigezo vya utegemezi. Kwa hiyo hapa nafikiri bado kidogo wananchi au wanajamii ndipo kidogo panapowafanyia shida, lakini kwa wale ambao wanafika ofisini kwetu ukiwaelekeza tu wanaelewa, basi moja kwa moja wanakubali na wanajisajili. Na tunilipokea, tutarudi tena kwenda kulifanyia kazi kwa awamu nyingine. Awamu ya mwanzo watu walishasajiliwa, tunashukuru wengi wamesajiliwa, lakini wengine bado.
Leo tumepatiwa ufafanuzi kwamba wasajili watarudi tena kusajili kwa wale waliokuwa hawajapata usajili bado. Kwa hiyo tunapendekeza na tunatoa wito kwa wale ambao waliokuwa bado hawajasajiliwa, zoezi litakapokuja, wakipata taarifa kama tulivyopeana mwanzo, basi wasisite mara moja, waje wasijisajili bila ya usumbufu wowote kabla ya zoezi hilo kuondoka tena, manake kuja kujisajili itakuwa ni shida, maana lazima uje kwenda ofisini kwao. Mimi ni washauri tu kwanza hawa wenye bima ya afya kwamba sasa ule wakati wa kukaa kwenye makongamano, warsha kama ofisini umekwisha. Tushuke chini kwa wananchi, twende tukatoe elimu, twende tukafanya kazi ili wananchi waone kile ambacho wanatarajia kukipata, kwa sababu sasa hivi kuna wananchi wengi wa sekta ambazo sio rasmi wameshasajiliwa tayari, lakini hawaoni muendelezo wote ambao unafanyika. Kwa hivyo ni kurudi kwao wananchi kwenda kuwaelimisha na kiwezekana sasa kuwaingiza katika mfuko na wao waanze kulipa, kuchangia. Kwa kufanya hivyo sasa tutapata wale wahamasishaji wengi zaidi. Sisi tutakuwa tunahamasisha, nao pia watakuwa wanahamasisha kwa sababu watakuwa chenga kwenye mradi. Mkutano huo umeandaliwa na Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar chini ya udhamini wa Farm Access na Zenj TV, tujivunie nyumbani.